Sorry. Kenyans, mimi naenda kanisani sai na sina shida yote, sina shida ya chakula. Wale wananizingira wananijua. Mimi si maskini, hata kanisa zikifungwa miaka yote nime invest and I can eat na nisaidia watoto wangu na wale wengine, and I don't preach because of offerings. Wale wako karibu na mimi wananijua, but sijalala usiku, nimekuwa na uchungu mingi sana. Watu wananiambiaga mimi ni mchungaji, nisiwe ninaandika mambo kwa social media ati ya kuambia president. Mimi wakati Mungu aliniita nikiwa nyumbani mashambani, sikuwa na kitu yoyote, nilikuwa maskini. Mungu akaniita nikiwa na miaka 16. Nimepitia shida mingi sana chini ya wachungaji nini. Sikuwa nimesoma, nimejipeleka shule nikasoma mimi mwenyewe, hata leo ninasoma. But niko na uchungu mingi sana nikiona rais, hata silali, ninajaribu kulala, nina shida nikiona wamama wazee wale tuliamka asubuhi tukachagua kitu tumaramamararwa nyomba rwaika tumarararaca nane gikuyu wale wakikuyu waliamka asubuhi. Ninakumbuka nilishauana nyumbani, niliamka saa 9 Nairobi, nilikuwa nyumbani saa 11. Nilikuwa nyumbani saa 11. Saidi mina yangu yangali ikagogwa, nilipishwa 200,000. Tengeneza hiyo saidi mina juu kulikuwa asubuhi na kulikuwa na matope. Niende nikachague Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta sasa anakaa tu State House. Kuna korona huku nje, watu ni kuteseka, hakuna kazi, watu hawakuli. Mi watu wananipigia, namba yangu iko na watu. Wakati nimekuwa Kameme nimekuwa nikipeana namba, so watu wananipigia, hawana chakula, watu wanalala njaa. Wengine wanajiua, wananiambia mchungaji, mi nataka kuja nikikuonyesha zile message. Watu wanataka kujiua. I look at thing kwa phone, hata kwa redio. Nilifukuzwa kwa redio na sina uchungu, mimi niko sawa juu hata ninaendanga Inoro na kwingine. Nilifukuzwa ati kwa sababu ninakemea rais. Nikafukuzwa na napenda Kameme, wamenijenga sana mahali nimefika, is part of Kameme ni Media Max, and I thank God for that. Ninajua nikianza kanisa Kameme ilinishikilia sana juu nilikuwa nimetoka katika vita na mchungaji, na Kameme ikanishikilia, Gatonyi Wabugwa na wale wengine wote, Ken Kegei and others, najua Wakeruba, all of them, they are my friends and I love them. But ninajua hata wao wanajua ukweli huu, lakini wengine hawezi sema kwa sababu mtu atafutwa, atasimamishwa na hana mahali pengine pa kwenda. Mnisamehe nikiongea kitu kibaya. Sasa ninaenda kanisani kuhubiri online, but nimesikia uchungu huu, tukawana na nyinyi. Watu wa media wameniambia watakuja wa K24, wakikuja ni sawa kuchukua hiyo, kwa sababu leo kuna chakula tunapeana kwa wale watu wako na njaa kabla tu ubiri. But ile uchungu niko nayo sana ni najua Uhuru as a president, I respect him, I respect the presidency, kwa sababu kuwa kiongozi lazima Mungu aigirie. Lakini watu wananiambia tutii raisi, but Biblia inasema lazima mfanye kila kitu kwa hekima. Raisi akituambia tuue mtu kwa sababu ni raisi, tutaua kweli? Raisi akituambia tunyongane, tutanyongana kwa sababu ni raisi? Kwa hivyo akifanya makosa anafaa kuambiwa. Saa hii watu wanabomolewa nyumba Ruai, akina wa mama wazee walienda Ruai, hata wengine walipewa na babake huko chini Nyakenywa, wale walikuwa wanamuibia, wanamuibia
At least baba yake aliwapatia mashamba huko Ruai, lakini saa hii zinabomolewa akiwa State House akiongea na conference na za simu na nini na Zoom, akiletewa kile kitu yenye anataka. Ujue pia yeye ni binadamu, sikuwa rais sikumaanisha si binadamu. Binadamu lazima uwe na ubinadamu, binadamu lazima uwe na ubinadamu. Saa hii hakuna mtu mwenye ako na ubinadamu anaweza fukuza mtu kwa nyumba. Hata mimi niko na tu nyumba nina rent, hata kama ni tudogo, lakini siwezi fukuza mtu kwa sababu ameshindwa na kulipa. Niko na ile utu, kuna ile utu mtu anazaliwa nayo, kwa sababu sikukuja na nyumba hiyo, sikukuja na gari dunia hii, hakuna kitu nilikuja nayo. Hata hiyo kanisa haijamaanisha miaka sita, ni Mungu tu amenipa. Iko na miaka sita, ni Mungu tu amenipa fedha. Nimeishi chini ya mchungaji, amenitesa miaka yote na nikavumilia. Mungu akaniambia vumilia. Siku moja nikiwa kwa maombi akaniambia vumilia, nitakufanya kuwa taifa hata wewe, na nikavumilia. Sasa uchungu yenye niko nayo si yote watu wanasema niko na uchungu. Mimi sina haja na sadaka, mimi sihubiri kwa sababu ya sadaka, na washirika wangu wanajua hivyo. Hata mimi nawasaidia, mimi si mhubiri maskini na sina pesa mingi, lakini venye ninataka kusema ni hivi. Kwa nini mtu mwenye amechaguliwa na watu na mvua tunamchagua mara mbili? Kikuyu wameishi kutishiwa maisha, nyumba zao hakuna mtu mwenye analipanga. Wengine huko Madhare nyumba hawalipi, walinyang'anywa nyumba zao. Wananiambiaga mimi kwa sababu sometimes wananisikiaga kwa media, huko Kibera nyumba zao hawalipangwi. Sasa hii ni siasa gani? Kama mtu hawezi pewa haki yake, tunafanya namna gani? Kama mtu alinyang'anywa nyumba Madhare, inakaliwa na mtu mwingine, na kuna provincial administration, kwani kazi ya ofisi ya president ni gani? Anasema ni ya kulinda mali, na mnasema tunyamaze, ati sisi ni kuhubiri tunahubiri. Kwani kuhubiri tunahubiri Bible? Bible imejaa watu walinyang'anya watu vitu. Naboth alinyang'anya mtu shamba, na hiyo ni Bible. Naboth walinyang'anywa shamba na mfalme King Ahab akiwa na mke wake Jezebel. Hiyo ni Bible. Na Mungu akamua, damu yake ikarabwa na Jezebel na Ahab, ikarabwa na ubwa. That is Bible. Kwani mnafikiriaga Bible ni nini? Bible iko na mauaji ndani. Bible iko na kila kitu. Bible iko na watu hawakufanya haki. Tunajifunza nayo. Mimi si mhubiri tu wa kawaida, pokea pokea pokea. Mimi ni mtu ninajali maisha ya watu. Mimi juu nimekula shida mingi sana nikihubiri. Na kama nilikuwa ninaulizwa ile kazi unaweza penda, singesema kuhubiri. Kuhubiri ni kugumu kwa sababu watu wote wanakuonanga tu wewe ni mbaya, wewe ni mwenye dhambi, wewe unaongea hivi kwa sababu unataka jina, wewe unaongea hivi. Hata hii sinajua kuna watu wataongea hivyo. But niko na uchungu mingi sana, hata sijalala mimi. Sijalala nikiona watu Ruai, nikiona watu Korogosho, wazee wengine walikuja kwa ofisi yangu kundilia, wakilala nje, na tunaambiwa to keep distance, ndipo za kanisa zimefungwa. Tunaambiwa watu wakae nyumbani. Unaambia mtu akae nyumbani, akae nyumba gani? Nyumba ni ya mabati, unambomole. Hata kama shaba ni ya nini, si ugoje kwanza? Alafu nchi zile ziko na huruma, zinapelekaga watu hata mahali. Ah, ni maskini. Kuna mashaba kubwa sana, watu wanaweza pewa kama squatters, wale hawana kitu. Kwa nini wafukuzwe? Mnasema tunyamaze kwa nini? Wale wabuke tulichagua, afadhali mnafanya kazi gani? Ninaamini na ninajua president anapea watu pressure. Hata mimi nilipewa pressure. Anapea watu pressure, lazima waibe wibo wake juu ya 2022. Mimi sina haja. Mimi hata siwezi amini ati ni Ruto atatawala 2022. Siwezi amini. Sina, kwa sababu najua kuna system yenye inafanyaga kazi. Sisi tunachaguana. Kuna kuanga na wizi wa kura. Na mimi sina shida hata kama ni Ruto ama ni Mdavadi ama ni nini. Hata juzi nimeota Mdavadi akiwa president. I don't know. But venye ninasema ni hivi. Watu wasinyanyaswe. Wakati tumefika, tumekomaa. Kwa nini mtu anyanyaswe? Na mtu akona maeka yote na unanyanyasa watu akona kaprot. Tuliambiwa juzi na president atapatia watu atapatia watu title deed. Wakafanya mkutano hapa na Sonko, na wakapatia watu tano. Tulikuwa tumeambiwa Nairobi yote watu watapewa title. Title hizo zilienda wapi? Kwa nini tunachezewa akili na tunaambiwa tunyamaze, tunyamaze? Wale wahubiri wako huku, wengine Thika Road wanalipangwa ili wapake mafuta, waibe wibo yao. Mimi siwezi iba wibo kama hiyo.
ili hata kanisa ijae watu wasijae. Kama watajaa, kwa hiyo wacha Mungu ataniuliza biguni. Sitaiba mimi, sitaibia hata Ruto, siwezi mwibia Wibo, hata Uhuru siwezi mwibia Wibo, siwezi piga makofi kwa sababu ninapigwa na nimeruhusu mambo mingi, hata security ninakuwa threatened. Lakini mimi nauliza hivi, na siwezi kosa kuteta, siwezi. Sasa inaenda kuhubiri, naenda kuhubiri nini? Wale watu ninahubiria ni wale wanalala kwa hizo manyumba. Wale watu ninayehubiria ni watu maskini. Hata wengine wanakuambiaga, mchungaji, sina hata sadaka. Mtu kama huyu utamfanyia nini? Mwingine anakuambia umemaliza kuhubiri, sina chakula, unampatia chakula. Kwa mimi kanisa yangu haiko Ruda, na Mungu alinituma huko, lazima nitetee wanyonge. Na kama nitakufa, wacha nikufe Uhuru Muigai Kenyatta mwaka huu. Na mimi nataka nikuambie, umepakwa mafuta ya ufalme, nimepakwa mafuta ya kuhubiri. Lazima uangalie watu wa Ruai. Lazima uangalie watu wa Ruai. Wale wanabomolewa manyumba yao. Lazima uangalie watu wa Korogosho. Lazima uangalie wale watu wanateswa Kenya hii kwa sababu ya siasa. Tumekupatia uongozi kupitia kura, na wewe unakaa tu State House kwa sababu kuna corona. Unaletewa kahawa, unaletewa maji moto, unaletewa kila kitu, watu wa makeup, hata tissue unaletewa. Lakini kuna watu wako na huku wako na shida mingi sana. Mimi sina shida na sina, na nikifuatwa ninyang'anywe chochote niko nazo ni sawa. Nilikuja bila, nitaenda bila, na nikikufa ni sawa. Lakini mimi nasikiaga uchungu nikiona mama kama yule mama wangu, mama akiwa roidi kama tu mama wangu mwenye kwa nyumbani. Huyo mama kama singekuwa sasa, angekuwa anakula nini? Angekuwa anatezeka. Mimi ndiye nimesimama na yeye, na babangu pia amezeeka. Watu wengine wetu wako na mashida. Ukinyang'anya mtu kaproti yake, aliuza shamba akakuja akajenga kanyumba, at least akufie hapo pole pole, alafu unambomolea nyumba, unasema ni sewage. Sewage ya nini? Watu sewage si ni ya watu wamekula ili wapate uchafu hiyo ya kutoa? Lazima tuwe na heshima na watu. Mungu uadhibu inchi. Dipoza unaona mafrazi zinakuja. Kono uchungu mingi. Munitukane. Muniambia venye mutaniambia. Mimi najua niliitwa na Mungu. Mimi sikuitwa na mtu. Na mimi siko chini ya mtu yeyote. Yule nilikuwa chini yake alinipiga vita, kwa sababu aliniona niko na favor. Mungu alimchukua baadaye. Na mimi siwezi enda chini ya hawa wachungaji wanajiita dear fathers, kwa sababu hata wao wanakuwa ni wana ukora mingi sana. Hawawezi tetea watu sahi kwa sababu wamejenga manyumba huku Ruda na kwingine. Mimi hata ile kanisa nimejenga, hakuna mchungaji wale walikuja mbele yangu wamejenga. Nimejenga kanisa ya more than 40 million, na wale wachungaji walikuja mbele yangu, na ni miaka kidogo sana, miaka sita, kujitolea pesa yangu na warafiki wale wananipatia. Lakini wale wachungaji walikuja hapa wanajitiaga ati ndio fathers, siwezi enda chini yao kwa sababu wamelizi mashaba, wamejenga manyumba hapa ya kuchukua tu sadaka, hakuna kitu kingine, wanafaa tu masuti na nini, hawana haja na wale wanaohubiria. Hana haja, ataenda wapi? Hana haja, yeye ni achukue pesa ajenge nyumba Ruda. Ajenge nyumba wapi? Mi sikai Ruda. Na mahali nakaa nimetosheka. But mi nasema hivi, lazima na ni lazima, kama tutatokea kwa barabara tukauawe, tuuawe. Wale watu wanataka tuungane mikono wa bunge na wa Kenya. Tutetee wale maskini. Mungu ametuita sauti. Na Esther akaambiwa na Mordekai, unaweza kosa kutusaidia, lakini usaidizi utatoka mahali pengine. Wakikuyu wameishi kudhiretaniwa. Hakuna Mkikuyu anaweza ajiriwa kazi na Muhindi. Tunahitaji wawezi. Hakuna Mkikuyu anaweza akaziriwa. Kazi yake ni kufanya tu biashara. Sasa kama biashara zake amefunga, amefunga Kamukuji, hakuna kwenda China. Kwani mnataka watu waende wapi? Mnawasukuma. Hata hii lockdown na curfew inafaa. Sometimes kutumia mambo mengine ni kutumia akili. Sisemi akili, president atumia akili. Lakini hii lockdown yenye aliweka, again says hiyo lockdown kwanza, ama ikae na avunze watu. Hii 21 days ikuwe ni ya kuvunza watu venye watu watakaa na corona, kwa sababu tumeambiwa corona haiishi. Kwa hivyo ukiweka curfew na watu hawana chakula, kuna mtu mke wake ako nyumbani, mwingine bwana ako hapa, umeweka lockdown, umeweka barrier, asiende, atalala na nani?
na wewe uko na wako kwa nyumba, unafanya seksi ukitaka, yeye unataka afanye nini? Magonjwa mengine tunalinda, hii magonjwa tunaleta shida ingine, lazima tuangalie. Mimi sitaongea mambo mengine, naongea hii ya president, na yeye ndiye ninaongelesha direct, na imfikie, na nikiitwa niitwe. Najua hiyo ingine niliandika ilimfikia, na wakasema sijui kanisa imejengwa kwa barabara, itoki ikitaka kubomolewa ibomolewe. Mimi sina shida na kanisa na nini na kuhubiri, I have no problem. Hata nikihubiria mtu mmoja kwa mti niko sawa. Nilianza kuhubiria Kahawa, lakini siwezi nyamaza ati nikiona watu wa mama mzee Mukulinu akiuliza nitaenda wapi, na ameishi kumwomba Mungu. Hao wa mama walikuwa wa bong wakioba hii serikali ingie. Hakuna serikali imeteza Mkenya kama hii ya Uhuru Muigai Kenyatta. Hakuna ya Moi, hata ilikuwa afadhali. Hata kama alikuwa mbaya, ilikuwa afadhali ya Kibaki. It was among the best government. Hii ni kuongeza tax, kukopa, kukopa, kukopa. Wa Kenya, uchungu niko nayo, na munikubalie niyo na uchungu. Simu, wacha niwaambie venye mimi na feel. Ningekuwa kwa TV ningesema hivyo, ningekuwa mahali pengine ningesema hivyo. Uhuru, wacha tafadhali, our president, our dear president, wacha kubomolea wa Kenya nyumba saa hii. Tafadhali wacha. Wale watu unawatuma, hakuna mtu anaweza kufanya kazi bila kwa kanisa. Mimi ni kiongozi, hakuna kitu inaweza fanyika kama sijaabiwa. Kwa hivyo hata kama kuna watu wengine wanabomoa, lazima ujue ni nini kunafanyika. I know you have people wako kwa ground, wale wanakuambia venye kunatendeka. Kuna mvua saa hii, watu wananyeshewa nje, kuna corona saa hii. Mnataka tuende wapi? Mnataka watu wafanye nini? Mnataka wa Kenya waende wapi? Hakuna chakula, hakuna kazi, biashara zilifungwa Nyamakema, hakuna kwenda China, ndege zilifungwa, na ugonjwa iliingia tu tukiangalia na macho. Imekuja sasa ni press conference, press conference. Kama zile ndege zingefungwa za kwanza, hakuna ugonjwa ingeingia Kenya. Imeingia tu mkiona, mkiwa kwa kiti, na tuliwachagua muangalie wananchi wa Kenya. Mi ile uchungu nimesikia nikiona watu Ruai wakilala nje, na si ati wamejenga leo, ni nyumba za mawe, si ati wamejenga leo kwa sababu watu wanataka kujenga masete, wapata mahali ya kutupa takataka na mahali ya naye. Mungu akaambia Ahab, venye umefanya shamba ya Naboth na ukaichukua kwa nguvu, ufalme wako hautakamilika. Sitaki kurani, ninajua niko na nguvu ya kurani, na sitarani. Nimekubariki rais, nimebariki familia yako, lakini hii si haki. Mtu akiongea ananyamazishwa. Mtu akienda kwa TV lazima aibe wimbo yako. Ukienda kuhubiri, uhubiri na uweke jina yako pale, ati ili usurvive kwa hiyo TV au radio. Sina shida, mimi niko na chakula, lakini najua kuna Wakenya wako na njaa. Mimi nimelala njaa Nairobi hii, mimi nimefungiwa nyumba Nairobi hii. Ninajua uchungu ya kufungiwa nyumba, na yale ninaongea ni ukweli. Kwa hivyo nikisikia uchungu mtu akiwa na shida na akibomolewa nyumba amejenga na loan na sako, wengine wamejenga na sako, wameishi wamama wameishi kuungana ili wajenge hizo nyumba, alafu zinabomolewa, alafu mnasema nini? Kwani ni nini? Kwani kunaenda namna gani? Kaitwa dhulana katuiki ya Gaivava. Tulichagua na mara mbili tukiambiwa ni kulinda mali zetu. Kwani mali ni gani? Kama mtu anakaa nyumba ya mtu kibera saa hii, na kuna handshake, na hawezi ambiwa hii nyumba ni ya mtu fulani. Kama kuna mtu anakaa nyumba Madhare, na hiyo nyumba si yake, na kuna handshake. Kama kuna mtu anakaa nyumba Korogosho huko Gomongo, nasikiaga kuna mahali huwezi ingia ukiwa Mkikuyu, na mnasema ni kuzuri, kuna handshake, na kuna area ya Gomongo Korogosho, I swear before God, huwezi ingia ukiwa Mkikuyu. Kuna mahali ya Kikuyu na kuna mahali ya Wajaruo. Hiyo ni kazi gani? Kama hamwezi ogeresha provincial administration chief, headman,
waunganishe watu huko kwa vijiji, tunafanya kazi gani? Hii Kenya inaweza haribika na Mungu anaweza iletea laana kubwa sana. Mimi naenda kanisani, na hiyo tu nilikuwa ninasikia niiseme, na hata kama itafikia watu wawili ni sawa, lakini ile uchungu niko nayo, niko na uchungu mpaka ya wachungaji. Saa hii wamejificha, watakuja na tubafuta 22 ikifikikaribia na grass, wakijifanya huku wenye ni holy, and they are not holy, they are not holy. Kuogea si kusema we ni mwananyadhabi, wanagojea tu waanze kutuma barua. Najua venye kunafanyangwa, hata mimi najua. Nikitaka rais akuje kwangu ni rahisi sana, nimeenda mpaka state house, kwa hivyo najua siri. I know the secret. Wacheni kubomolea wa Kenya nyumba. Hata kama kutabomolewa, wapewe nafasi. Koti isema Korogosho isibomolewe, na tunasema tutii koti. Si tutii koti, kwani koti si part of Kenya? Mimi nimetoka na nimeenda kanisani. Mwenye ananitaka anikujie kanisani, na nimeongea hivyo, na nimeongelesha Uhuru Muigai Kenyatta. Najua familia yako iko na pesa, haujawahi lala njaa. Kuna kulala njaa, na mtu mwenye hajawahi lala njaa hajui shida ni nini. Kulala njaa ni vibaya, unaobaga mpaka mtoto chakula. Mimi nimeongea yangu. Wacha kubomolea watu nyumba. Hao watu wanaweza kulaani hata ukiwa na mafuta ya urais, na hautaishi kwa urais. Thubione nende turaga tene na tene. Urafosi aduove. IMP, ma senators, ma ina rwimbo rwaku. What is democracy? Democracy is agreeing to disagree. We disagree. That is democracy. Si tukila mtu tunapiga makofi, tunaiba wimbo wako, hapana. Tukiona hapa hakuendi vizuri, kuna wabunge wanafaa kusema no. Wote wamefosiwa, wanaitwa state house. Museme hivi, kwende hivi, kwa lazima. Are you a dictator? No. Ukiwa dictator, Mungu atadiru na wewe. Na mimi nasema si mchungaji wa kujiita. Mungu awabariki wa Kenya wote. Sitawataja majina, msiseme lakini nasema naweza taja Gedhogo JM, Wajiro Adoro, nimeona hata wewe ni shujaa. Ben Baba Joro ni shujaa. John Wajiro Mwaura ni shujaa. Dorokas Mwaura ni shujaa. Amani Nyabura ni shujaa. Patty Evans ni shujaa. Banse Keiroba ni shujaa. Su Madheri shujaa. Joseph Kamau Mukudi ni shujaa. Teresa Maina shujaa. Elijah Gari shujaa. Patty Evans ni shujaa. Tekla Washera ni shujaa. Mugai wa Gai, Jeri wa Jega, Sira Maina, Joseph Kamau, Karo Kado Takaguru, Charles Wageshi, Karo wa Kenya, mungane mikono sasa. Woi, tabaki ni ashari ito marathe neka. Ivi no tuote kwa kobole la nyobari. Ashio me diri ido. Metere ido kwa huro kabele la ini. Ni mama wale watu nyobato hao. Ni maigatu wa Korogosho. Ni wekiru bari ya modu na kainu kege shangi kwao. Ureda kari ujuhana ate ya gaivava. Ona todo mugaga. Wekire bari ya modu na kainu ke. Weke bari ya mtu wa siede nyumbani. Umbomore nyumba. Mtu hana mahali ya kweda. Na sisi diyo anaeza tufikia. Wewe hawezi waka kufikia. Nyoleo kiligishe hirio ni thigari na forithishio the CGSU. Hivyo tukiligishe hirio. No gainyake tuligishe hirio. Na hivyo mara kinyira maga tuira madhina mara ya menamo. Togwe katia. Na hivyo no ginyato tokuire. Todo tutire na guwea. Wacha kubomorea watu nyumba. Na iwe hivyo. Na mimi ni mchungaji. Na nikitwa mwanasiasa ni sawa. Kwani siasa ni ya nani? Hata Mungu alikuwa mwanasiasa. Si walitishana na shetani na akafukuza shetani juu. Praise the name of the Lord. Kaya mwana adhime na mwike wega. Gajule ware hili ya nabodhu. Dukareke. Siana isho. Sianya lidiru wa migoda yao. Na ramanya lidiru wa migoda yao. Na taito isho tuwele iluotu kehenio. Tutane iluona ilofi. Gai. Tuigwire edha. Na kugegoka muadha niyoge. Gai duka nareke goke mutogori yoke. Ukanyari ilado. Uleato nyari ileto.
tutikuina rwimbo rumwe tutikuina rwimbo rumwe no nginya turege mundu arerwo iba wimbo okorwo ni ukwenda guikara kambuni-ini ino sema hivi okorwo ni ukwenda gwika atia nie ndiria kwa mundu na ni ndi etheire kira ndi etheire guku Nairobi na nie anajuaga nditoragio ni sadaka sina shida na sadaka hata kanisa sikifungwa miaka 10 I have no problem bora ni hubiri unada hujeria mundu umwe ona Jesu athia mici kwa mici na Paulo makehujagia ni tukuhujia twa uria twakorera ona uria gukorera njira ini ni nguruga mande muhujirie kana hujia haha no ijiri tiko tikuga ati andu mati ati o conference fellow Kenyans sijui what andu ni matige kumumorerwa nyumba ciao makite na mathina maingi muno angi mikopo rĩu angĩ nĩ arwaru maratũhũthĩra nginya ndawa nĩ manyitwo nĩ pressure nĩ mathiĩ mbĩrĩra-inĩ atĩ nĩ korona tũrahũrana nao tũkĩmomoraga nyũmba nĩgetha twakama nyũmba maitũ nayo bibilia ĩkauga na inyuĩ nyũmba icio mũraka mũtigacitũũra na ndinaruma mũndũ na ndarĩkia ngai amũrathime.